Maji sasa bei ya gasi inatarajiwa kushuka hapa nchini Kenya baada ya Njuguna Ndungu ambaye ni CS wa Treasury kuzungumza siku hii ya leo wakati ya kisoma budget na akasema kwamba bei ya gasi ama rate in VAT on LPG na akasema kwamba hii itasaidia wa Kenya waweze kulinda msitu na bei ama kaya aache kutumika sana kwa sababu hiyo ni kuharibu msitu. Kwa hivyo tutarajie mtazamaji bei ya gasi itaanza kushuka chini. Unafahamu kwamba Rais William Samoei Ruto alikuwa amezungumza na kusema kwamba bei ya gas itashuka mpaka shilingi 300 mpaka 500 lakini sasa tunangojea tuone pengine bei ya gas itashuka mpaka shilingi ngapi kwa sababu imeweza kukiwa zero VAT. Kwa hivyo utakuwa tunazidi kufahamisha zaidi chochote ambacho kitakuwa kinakuja kufanyika kama bei ya gas itakuwa inashuka chini kabisa mpaka shilingi 300 ama 500 ambayo Rais William Samoei Ruto alikuwa ameweza kuizungumza. Lakini acha msingi endelea kusubscribe hapa kwa sababu kila kitu ambacho kitakuwa kinakuja kufanyika tutakuwa tunakujulisha hapa hapa. Jitan mimi najulikana kama Jitan.